Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, viongozi wenzangu na wananchi wa Isiolo, amjambo. Amjambo tena. Your Excellency, sina maneno mengi ya kusema. Zamani wakati nilikuwa upande ule mwingine wa kina Fatuma, nilikuwa na mambo mengi ya kusema. Lakini leo tumekuja na wewe kuangalia mambo ya barabara. Na tumeanza na barabara za town. Wewe mwenyewe commission leo vizuri. Wale wananchi wenye wako hapa wameuliza barabara kadha wa kadha. Wewe mwenyewe ndio ulisukuma barabara zote za Horn of Africa ukiwa naibu wa rais, ukisimamia ile mkutano na wadhamini ambao uliweka barabara hizi za Isiolo, Kulamawe mpaka Modokashe, na pia barabara ya kutoka ile Garissa ikikuja imalizie karibu na hapo ya Kulamawe ikikutana na hii nyingine. Wewe pia mwenyewe ndio umeweka pesa ya kuweza sisi kusaidiana kuweka madaraja na yale ambayo waheshimiwa naomba hapa, ikiwemo Murisha tayari kati ya hizi barabara za kwenda kutoka Kulamawe, kutoka hapa Isiolo Kulamawe, kuna kilomita 15 za kuingiza ndani ya kuenda mashule na mafamilia. Mimi nataka kuhakikishia kwamba tuko na uwezo ya kuongeza kidogo, pengine ipite hiyo kilomita 15. Tutaongea na yule contractor na wadhamini kutoka World Bank, ikiwezekana tuongeze kidogo, tusaidie jamii wenye wako hapa wapate maendeleo kuwafikia. Mheshimiwa Rais, tukifanya kazi hii yote tunafanya kwa sababu wao wananchi walikupatia nafasi kuongoza. Na nafasi ya kuongoza inatoka Mungu na wananchi. Mimi nimekadhabishwa sana. Ukiona tunatengeneza barabara kilomita 1, tunatumia pesa kadri ya milioni 50 na milioni 80 ili kitegemea sehemu ambayo barabara inajengwa. Lakini unaona mtu kabisa ambaye anasema ati nia yake ni kupunguza gharama ya maisha, ameenda kuweka mataya kwa barabara, Your Excellency, na kuchoma ile barabara. Akichoma anaenda kwake. Saa hizo wananchi hawa kupitia fedha yao ya taxes wanaambiwa baada ya mwaka kesho tunafanya maintenance, tunatumia milioni 50, milioni 80. Ukiona barabara za Kisumu, Your Excellency, and I'm saying this because I no longer play politics. You gave me a job to make sure that we protect resources ya wananchi. Barabara zimechomwa kwa Kisumu kwa ile mashimo imeharibiwa kwa sababu mtu ameenda kuchoma mataya. Juzi niliambia wa Kenya tutalipa kadi ya karibu nusu bilioni, 500 billion, kulipia barabara ya expressway. Kuna wengine wanafanya mzaa hapo kwa barabara kwa mtandao kwa sababu hawaelewi ile machine zote za kusoma magari na kupitisha magari na kuhakikisha gari hii ninalipwa pesa ngapi. Those machines are not cheap. They are not like those sufurias they are putting on their heads. Those are very expensive machines ambayo sasa inagharimu taxpayer kulipia ule mwenye ameweka investment kwa hiyo barabara. Again, the people of Kenya, if you quantify only infrastructure, watu wa Kenya wanaweza kuwa wamepoteza pesa mingi sana, mabilioni ya pesa. Yet mtu anaenda kuchezea kwa barabara. Your Excellency, sisi tuna support ile kesi mwananchi wa Kenya alipeleka kotini wiki huu. Amestaki wale ambao walifanya maandamano kwamba watalipa pesa hizo zote. Kwa sababu mimi am one of the interested parties kwa hiyo kesi. Tumesema kama wizara tutaingia pale na tutasupport wananchi kuhakikisha pesa zao zimerudishwa na kulipishwa kwa wale wanafanya maandamano kuharibu mali ya umma. Kama mtu anataka kusema ile anasema, kuna bunge, kuna anaita mkutano kama hii, lakini awache kuchoma ile resources ya wananchi wa Kenya. Ya mwisho, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu umeshika mkono hawa viongozi. Huyu governor ni rafiki yangu sana, hata bado sijabadilisha vile nilisave simu yake kwa sababu tulikutana upande mwingine, sitaki kusema hapa. Huyu senator alikuwa deputy majority leader nikiwa majority leader, na wewe umeshikilia Fatuma sana, Your Excellency, kutoka unominate mpaka akakuwa senate, alafu kidogo alikujenga kidogo,
lakini wewe ni mtu roho kubwa sana, umemkaribisha na wale viongozi wote tunafanya kazi pamoja. Mimi nitakuwa na mkutano na hawa, tufanye kazi, tuhakikishe hakuna makelele, wananchi wamekuwa compensated na barabara zetu zimesonga kwenda mbele. Watu wa Isiolo nawapenda, nitarudi tena kuendelesha kazi ya rais. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wapi makofi ya CS Murkomen? Na nafikiri hapa Ngaramara si mko tayari kupata